Simama. Sogea huko. Sogea huko usinishike. Sogea pale, nikwambie madirisha, sogea pale. Una hasira. Kuna nini? Kono umeamua kabisa mjanja. Kwamba usiku ni mdogo. Asubuhi. Sasa sanga madirisha. Kweli mama, ni saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi. Lakini kwa hiyo usiku una utoshi. Hayo yote imetokana na kwamba nilikuwa niko msibani. Msibani. Msiba wa rafiki yangu. Unashindwa kuniambia kama umeenda msibani? Simu yangu ndio. Yaani kunipigia tu simu kama mke wangu mimi naenda msibani leo. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Msibani kitu cha kumnyima mtu. Afu akiongea sana. Yaani sitaki uongee na mwangavu unisikilize. Nitakubapua wewe. Kumekucha, kumekucha. Lakini nakwambia ukweli, mimi usimjua siwezage kukudanganya. Yaani msiba mimi ulinichanganya. Unajua yule ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo tukawa tumefanya jitihada pale tukawa tumemtumia. Sababu hapo tu rafiki yako tu karibu umechanganyikiwa kwa kushinda kuniaga mimi ukifua na mzazi wako wewe. Tutatembea uchi wewe. Are you under? Umeenda na nani msibani? Afu mbona unaongea sana? Nilienda mimi. Ehe. Nilikuwa na chadi. Continue. Kwa rafiki zangu wote nilikuwa na mtumishi Obama, nilikuwa na TX Dula. Hii ni maajabu. Watu tulikuwa na pigie chadi. Oh no. Chadi, namba yake unayo? Pigie kwenye simu yako hapo ili uamini zaidi. Maana unaweza ukasema nimempanga nimpigie. Unaweza ukasema nimempanga. Pigie. Ah, chadi madirisha hapa, nimetumia namba ya shemeji yako. Shwari. Hivi tulivotoka msibani pale wewe kuna sehemu utakuwa umepitia, maana mimi nimefika nyumbani sasa hivi. Ah, mambo ya msiba wa mwaka jana mzee mimi nakumbuka. Ah, simaanishi ule msiba wa mwaka jana. Shika kodi moja bila. Simaanishi kwamba msiba mwaka jana ni yani jana msiba ule rafiki yetu tulimpeleka nyumbani kwake pale tukashinda pale tukakesha. Na asubuhi ndo tukawa tumerudi nyumbani. Sasa wewe utakuwa labda kuna sehemu ulipita, nikasema nimuaminishe shemeji yako hapo. Ambe. Bwana, mimi tangu tulipotoka juzi sikuwa na maana wao hujarudi home toka jana. Nataka muniombe. Ah, yani si tulikesha chaji moja bila shika kodi, si tulikesha? Moja bila shika kodi. Si tulikesha? Unaangalia mpira wapi? Hey! Ah, sasa hivi niko nyumbani, unasikia chaji, nisikilize. Niko nyumbani sasa hivi na wife. Nani anacheza leo? Mama. Ah. Niko nyumbani na wife hapo. Wife kasema aamini kwamba mimi nimelala msibani, ndo nakwambia sasa kwamba si ni wewe tulikuwa wote na tulikuwa na kina TX na wewe pia. Akasema basi tukupigie wewe kwa sababu wewe mara nyingi ndo unasemaga ukweli. Ah, mimi mbona sikuwepo jana? Wewe utakuwa bado umechanganya au mlio unampigia TX? Jesus. Chadi sikia moja bila mwanangu. Eh? Hata unapo yani umesikia ukiniambia moja bila niambie simu gani inacheza. Mimi nijue kama ni timu ambayo nashabikia au sijabikia. Hata unaoniambia tu moja bila madirisha. Unaoniambia moja bila kama umebeti, umeisha wewe mzee. Mimi siwezi eti ni ukao na zagenza kidivie kwamba labda anacheza timu gani na timu gani. Yaani Chadi, yaani namaanisha ushike kodi. Sawa. Yaani nani? Yule demu uliyemlipia au? The blood of Jesus. Na unalipiwa tu deni. Unalipiwa tu kodi. Nandi. Ah, unalipiwa tukodi. Asma, sikia. Manisha ni kuchapa hivi. Don't be. Kamanda. Kamanda. Ejo. Anaza pema pepo ni kamanda. Anaza pema pepo ni kamanda.